Selemani, vipi mzazi mwenzangu. Selemani, vipi mzazi mwenzangu. Ulinikimbia mimi nikiwa na nani mbaya. Miezi saba hospitali wala sijitambui. Chakosho na bangu kukie kia hapa, nukupikia vizuri na nyama, kila kitu. Oh, nini kwa basi. Vipi baba, kuna shida? Kuna shida baba? Eh? Kuna shida? Kuna shida baba? Baba. Uko sawa baba? Hamna shida. Weka tu hapo, nitakula baadaye. Utakula kweli? Nitakula, haina shida. Sawa. Nitakula baadaye. Oni kamwite mjomba tu ndo hospitali? Hapana. Ila baba, mbona kama uko sawa? Hapana. Hapana. Niko sawa, oni nenda tu. Kama kule mama yako. Come on, come on, come on. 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 Mwalimu wa darasa unasije kuharibu maisha mwanafunzi kwa mtegemea darasa lako kufanya vizuri. Swali zuri, swali zuri. Lakini nijua tufika mbali, nijua tufika mbali. Kwa sababu gani? Elimu hapa kijijini kwetu haimpi uzito sana mwanafunzi wa kike. Maana kama mimi kwa kwanza, oh ndo maridadi huo. Ushupavu. Eh? Uone? Na vipi kama mtoto atakayezaliwa wa kike? Na akaja kuishi katika kijiji ambacho mtoto wa kike apewe nafasi yote katika kusoma. Angali baba yake ana elimu na amesoma. Swali zuri. Swali zuri. Lakini yote kwa yote mwanangu mimi lazima asome. Mwanangu mimi lazima asome. Maana mimi si niko pale shule. Nitajitahidi kwa kila hali ya kumchunga. Na nitamshauri mama yake arudi shule lakini mpaka swala hili liishe. Lakini Chuki, samani. Naomba ili jambo usilitangaze kwa watu. Maana watu kija kulijua jambo itakuwa kubwa kuliko mimi ninalofanya. Usijali mwalimu wa nidhamu. Wanakijiji kwanza watafurahi sana kwa kumpa mimba mwanafunzi. Kwanza swala hilo itakuwa gumu. Shanielewa? Ni kweli. Wewe si mwalimu? Mimi ni mwalimu ndio. Si ndio umempa mimba Selina? Sisi hivyo. Mtu vile unasema unataja kwa nguvu. Bwana, sisi kwa nguvu. Wahiyo tafly. Sisi kwa nguvu bwana. Sisi kwa nguvu Chuki. Selina. Sisi kwa nguvu. Selina. Selina hayupo, atakuwa hayupo huyo. Atakuwa hayupo. Itakuwa hayupo. Itakuwa hayupo. Kufungwa kwa mwalimu huyu mshenzi na kupotea kabisa hapa kijijini. Nafikiri hiyo ndio itakuwa adhabu inayomfaa. Japokuwa kijiji pamoja na Selina wote watanichukia. Mimi sitajali ninachojua. Nimeokoa maisha ya wasichana wengi sana. Watakaopata nafasi ya kusoma shule ya Megebuka Secondary na kubakiza thamani ya mwanamke katika jamii ikisimama imara siku zote. Sio kumwambia mtu mwanzo wetu sawa? Sawa, siwezi kumwambia mtu. Yeye siri. Sawa.
Maki hapa yenyewe hapa hii. Uko mzuri kivile, unajua? Unajua usije katoa mimba sawa. Sasa kambona unihudumii kama zamani. Kuhudumia makoto yule bado. Lakini kipata tumshiko hivi. Baba. Wewe utafurahi. Unaona? Lakini kwa sasa hivi vumilia, unaona? Wewe vumilia tu. Namna hiyo. Wewe vumilia, unajua? Mambo ndo step by step, unajua? Unajua, unafikiri mimi napenda wewe uwe hivyo. Sawa. Ila kambona unihudumii kama zamani. Nitakuhudumia tu. Sawa. Chuka nakuja wewe. Chuki. Unaenda eh? Hapa hujasoma. Unajua sijategemea kama nitakukuta hapa. Mdo unazidi kwenda unajua. Afu istoshe ni mtihani wa mwisho. Mimi siwezi kwenda shule na hali kama hii. Wangapi wanaenda shule hapo hivyo? Sasa mimi siwezi. Hauwezi kitu gani? Twende shule bwana. Siwezi kwenda. Sasa kwa nini? Hivyo unajua kila siku nanikatisha tamaa, kila siku unajua. Wangapi enda shule na mimba? Na isitoshe huu ni mtihani wa mwisho. Unafanya mtihani wako unakaa nyumbani. Ebu wewe nenda shule. Usije ukachelewa kwa ajili yangu kufanya mtihani, maana ukiangalia mimi sina faida maishani mwako. Hauna faida tena. Eh, faida yako ni hiyo kuchezea michanga hapo. Ndio naona inanifaa. Sasa mimi naenda. Lakini jiangalie. Mlinga kuna semaje? Ananiambia masuala ya kurudi shule. Usimtilie maanani. Sawa. Mimi tumeshaongea. Hapo hakuna kitu haribika, sawa? Nitafanya tunafanya vitu taratibu kabisa, taratibu. Sajo. Wende shule. Wewe kwa nini uende shule? Eh? Alafu wewe unajua siku mtihani wa taifa umuambie mwenzio afai shule wewe. Huwa tabia mbaya huyu, huyu. Bana, inuka hapo ukafanye ngoza shule, ukafanye mtihani. Hivi unajua mimi sijui pomba yako unaofanya. Selina, usindalie kupa. Ulionipa hoja uzito. Hapana, sio hivyo. Umesikia? Inabidi uvae nguo uende shule. Wewe ulimwambia mwenzio aende shule umwambie kwa nini? Selina, asi ndo maisha uliochagua. Endelea naye. Achana na Chuki bwana, sawa? Hiyo Chuki kama mtu mzima rafiki yangu. Chuki, usiondoke Chuki. Chuki usiondoke. Nieli niondoke. Achana naye bwana, usiondoke bwana. Sawa, niko nakutania. Hivi wewe kama bila rafiki yangu umenikana, sikungia sitanikana na wewe. Hapana, kijua afiki ningekuwa, ningejua afiki ningekuwa. Akijua nini? Ni serikali bwana. Afiki sasa anachezewa, afiki sasa anachezewa kama mdoli. Eh, mambo kibao bwana, mama government sio kana ukima government anayajua. Sio mambo kibao, kwa nini akaja kunanikana? Siku nyingine sitanikana kabisa. Hapana, nisamee usiondoke. Achana naye. Mbona ajue? Hapana, usiondoke, sitaki achana na mimi. Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo bwana.